Nawasalimia nyinyi wote katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asante kwa kunisalimia. Nawakaribisha katika ibada yetu ya siku ya leo. Na tutaanza kwa maombi. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako. Asante kwa sababu ya kutuita wakati huu ili tuweze kusikia neno kutoka kwako. Tukiwa nyumbani, Mungu, tuwaomba ya kwamba neno ambalo litatoka kwako liwe na mahali katika nafsi zetu. Liwe na mahali pia katika maisha yetu. Liweze kutuelekeza mahali Mungu unataka tufike. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mada yetu ya siku ya leo ama theme ni juu ya kuenenda hatua kwa hatua. Moving from one level to another in Christ. Niseme ya kwamba Mungu anatupeleka kutoka hatua moja mpaka hatua nyingine. Na sio tu hatua, ni hatua ambayo iko juu ya ile ilikuwa hapo awali. Tutasoma katika kitabu cha Mwanzo ama Genesis 50 kutoka aya ya 19 mpaka ya 21. Mlango wa 50 aya ya 19 mpaka 21. Inasema hivi: Yusufu akawaambia, "Msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Nanyi kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu anayakusudia kuwa mema, ili atokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawarisha na watoto wenu." Akawafariji na kusema nao vyema. Wakati Mungu anapokuchukua kutoka hatua moja mpaka hatua ile ingine, watu hawezi jua ya kwamba ni Mungu anayeenenda pamoja nawe. Kama mzazi yeyote anataka kuona mtoto wake akikua kutoka hatua moja mpaka hatua ile ingine, hata nasi Mungu hutaka nasi tuweze kukua kiroho, kimawazo, kijamii, tuweze kukua kutoka hatua moja mpaka hatua ile ingine. Mungu hataki ile tunaita spirit of stagnation, kukaa mahali moja kwa muda mrefu. Na wakati Mungu anapotuchukua kutoka hatua moja mpaka hatua ile ingine, kuna kuwa na changamoto. There are many challenges that comes. Lakini Mungu anaweza tumia njia kubwa ili aweze kukutoa kutoka hatua moja mpaka hatua ile ingine. Maisha si ya hatua moja. Life has many levels. Life has many seasons. And in every season, there is a lesson that God wants us to learn. Wakati watu wameambiwa wakae nyumbani, wamekaa mpaka wamechoka, na wanataka kuenenda katika level ile ingine. Binadamu hataki kukaa katika hatua moja kwa muda mrefu. Yeye pia hutaka kuenenda katika hatua ile ingine. Na si vizuri. It is not good to make a judgment based only on one level. Watu wengi wamefika mahali pa kukata tamaa ati maisha si mazuri kwa sababu ya miezi kama hii mitatu minne tumekaa na ugonjwa wa COVID-19. But this is just one level that God has taken us so as to teach us and prepare us for another level. Katika hatua ile tuko, Mungu anataka kutufunza ili tuweze kuingia katika hatua ile ingine. Na nimesema ya kwamba the levels sio tu za kijamii. They are not just social, but there are many levels. There is the physical level. Mahali mtu anakuwa. Kuna spiritual level, unakuwa kiroho. Kuna social level, your relationship with others. Spiritual level, your relationship with God. Hata financial level.
Mungu hataki tukae katika hatua moja. Lakini binadamu hutaka kukaa katika hatua moja kwa sababu hataki kusubiriwa sana. Anataka ile inaitwa comfort zone. Na tunapoangalia hadithi ya Yosefu, mahali tumesoma, tunaona akiongea na ndugu zake kwa sababu Joseph was called by God. Alikuwa ameonyeshwa kwa ndoto vile atakuwa katika maisha yake. Wachani niwaambie, no matter the seasons, anchor to your purpose, anchor to your vision, anchor to your dream. Wengine huwa tunaangalia vile mambo yalivyo, tunasahau Mungu kusudi lake katika maisha yetu ilikuwa kusudi gani. Anchor to the purpose of life. Joseph had a dream and he believed in the dream. Wazazi wake walikuwa wanatashwishi, hawakuwa wanaona kama vile anaongea kama ako na ndoto. The brothers in the same way. People may not believe in your dream, but one thing, believe in that dream if it has come from God. Believe in God of dreams. Utaona vile aliota ndoto in Genesis 35 verse 5, 37 verse 5 talks more about the dream that he had. But the brothers, they hated him because of the dream. In katika mawazo, wakati Mungu amekuonyesha vile angetaka uwe, use every adversity to propel you to the greatness that God has shown you. Kwa sababu katika maisha, there are many adversities that will come. Kuna shida, kuna changamoto ambazo zitakuja. Lakini wacha hizo changamoto ziwe zinakuinua, uweze kufika katika kiwango ambacho Mungu amekusudi. Tunaweza angalia the adversities ambazo zilimkuta Yosefu. Changamoto la kwanza ambazo lilimkuta, alichukuliwa na wale ambao alikuwa anapenda, his brothers, and he was sold to slavery. Ungeuliza, ikiwa Mungu anakusudi mzuri juu ya maisha yangu, kwa nini niuzwe katika utumwa? But Joseph looked at it positively. Na wakati aliuzwa, ilimsaidia aweze kuvumilia na aone shida zile watu wengine wanapitia. And he had peace. Kwa sababu alikuwa anajua kusudi la Mungu juu ya maisha yake. Kutoka hapo tunaona akiambiwa ya kwamba he is an adulterer. He was framed that he is an adulterer. Lakini yeye hakuchukua jambo hili kama tu ni jambo la kawaida. But akiwa kule korokoroni, akiwa ameshikwa, alitumia muda ule kuweza kujiinua, kuweza kutabiri ndoto za wale ambao walikuwa wameshikwa. Whenever God takes you to a new environment, it's good for you to adapt to that environment because God is preparing you for greatness. Akiwa kule korokoroni akasahaulika, ungejiuliza kwa nini Mungu anataka kunitumia and I'm forgotten in prison. But when he was still in prison, wakati ule alikuwa amesahauliwa, yeye alitumia wakati ule kujiandaa ili aweze kuwa mfalme. Kwa sababu wakati ule ndio aliweza kutabiri ndoto ya Farao na akaitwa kwenda kutabiri hiyo ndoto. Kulikuwa na wakati, kulikuwa na jazz sana ya miaka saba. He was able to enjoy. Na mwishowe tunamuona brothers wake wakija mahali tumesoma. Wale alikuwa amependa, anapenda sana, tunaona wakija kumwambia, hawakuwa na ubaya. He was still being tested for greatness. Mambo yale ambayo tunapitia, there is always something that God is preparing us for greatness. Tusiangalie mambo in isolation. Whether it is good or bad,
God is preparing you for greatness. Lazima aone umeiva ili aweze kukupatia kile ambacho alisema alionyesha kwa Doto. We should be prepared to change. Should always be prepared to change. Ile ambayo tunaita new normal today. Mambo hata ikienda vile hutaki. If it is God's will, be prepared to change. Be prepared to face the new normal. Najua wakati mwingine, we start questioning the faithfulness of God. Tukijiona tu kwa gereza. Tunaanza kuuliza, where is God? Wapi huyu Mungu? Abaye nimekuwa nikiabudu. We are told, hata kukiwa namna gani, be prepared to change. And number three, be spiritually connected to God irrespective of the situation. Katika kiroho, be always connected to God. Hata ukiwa wapi, usiogope. Spiritually be connected with God. Hata ukiwa kwa jera, hata ukiishiwa, be spiritually connected to God. Number four is be committed to overcoming. Hata kukiwa na opposition ya namna gani, in your life huwa unasema, I'm more than a conqueror. I know I shall overcome. I know it is God's plan. Najua ya kwamba, nitashida. Kwa sababu, kuna wale ambao wanakuja. Wale ambao, ni wale mko karibu na wao. Your brothers, they don't understand you. Your parents don't understand you. Na baada ya tano, we are told that we should be ready to leave the comfort zone. Na uende to unknown. Hakuna jambo ambalo ni gumu kama kuacha mazingira ile ambayo umezoea. Abraham akaambiwa ondoka uende. Nataka kukubariki lakini lazima uondoke. Be prepared to leave the comfort zone. Obey the word of God. Ikiwa neno la Mungu linasema ondoka, ondoka. Na uenende. Put your whole trust in God. Kama vile Peter alisema, if it is you God, tell me to come. Put your trust in God. Ikiwa ni Mungu anasema kuja, don't put your trust in people. Unaweza kuwa ni jambo ambalo Mungu anataka ufanye, wengine wamejaribu na wamefail, lakini ni vizuri useme, if it is you God, tell me to come. Transition may take time. Being taken to another level inaweza chukua muda, but it will surely come. So, listen to what God is saying. Wakati mwingine watu wanaangalia mazingira vile kulivyo. Lakini imagine Noah anaambiwa ajenge the ark Sabina. Anaambiwa ni wakati wako wa kujenga hii Sabina. Lakini hata hakukuwa na mvua lakini akaitikia mwito. Uitikie mwito wake Mungu hata ukiambiwa ufanye jambo fulani and the signs are not there. Believe in the one who is calling you. Mungu anaweza kuambia uanze biashara fulani na unaangalia unaona kama hakuna customers. Lakini believe in God. Believe in the word of God. Believe what God is saying because he is the one who will take you there. We are told that we should move ahead with bold faith no matter the situation. Kama vile Paul aliambia wa Filipi 1:6 ya kwamba ukumbuke yule ambaye anakuita, he is a faithful God and will finish every work that he started. Our God is faithful. Akikwambia jambo fulani inaweza chukua muda, but God will bring it to completion. Wacha ni niwaambie kama Abraham alivyoambiwa Abraham ya kwamba utakuwa baba wa uzao mkubwa. Alafu anaambiwa mwana wake Isaac, mwana wake wa pekee amtoe kama kafara. Na ni mtoto wa pekee na anaambiwa you become a father of a great nation. Imagine God is telling you to sacrifice the only son
and you are told that you become a great father. Jia zake Mungu sio kama jia za binadamu. Wewe unaangalia nani sasa ataniita baba? But God is looking well ahead. Follow God's way. Na nambari ya mwisho ni ya kwamba we should be prepared to break the camp and advance. Katika kitabu cha Deuteronomy, moja mstari wa sita. Mahali Mungu aliambia Musa wakati wa kuenenda ni sasa. Break the camp and advance. Mara nyingi sisi huwa tunangojea our advance. The time is now to break the camp. Ile ambayo umekuwa umekaa kwa muda mrefu. And also advance. Ni hatua ambayo utachukua useme ni sasa. Umekuwa na ndoto, you have a vision, but it has never materialized because you are always postponing. The time to start is now. Na wachani niwaambie Mungu atatuchukua kutoka hatua moja na atatupeleka in the next level in all areas of our development. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu unatupeleka kutoka hatua moja mpaka hatua nyingine. Wakati mwingine kama huu tunaona kama tutakaa na ugonjwa huu. Tutakaa tukiwa tumejifungia nyumbani. Tutakaa tukiwa hatuna pesa. But Lord, you are telling us it is just for a time. Another season is coming. Another season of greatness is coming. Wakati tutakuwa tukishukuru kwa sababu ya muda ambao tulikaa nyumbani. Wakati tulikaa na kuwaza na kuwazua. Asante kwa sababu Mungu utakuwa pamoja nasi mpaka tuweze kuona yale yote ambayo Mungu ulikuwa umekusudia katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, go in peace. And may the peace of God be with you. May His blessings be upon you. May His faithfulness and goodness fill you and be with you as you move from one level to another. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray and believe. Amen. God bless you. I love you so much. Amen.